Jehova, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu nakusihi Bwana, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye juu sana, Mungu uliye mwaminifu sana. Naomba Jehova, mtumishi wako asidhurike moyo wake, akili na fahamu na mwili wake usidhuriwe hata kidogo. Jehova, naomba Bwana, kama ulivyosema utamagizia malaika zako wamlinde popote pale alipo. Kwa jina la Yesu Mungu aliye mwema, naomba mkono wako ukawe juu ya mtumishi wako. Baba, nakusihi Jehova, nakusihi Bwana Mungu wa mbinguni, naomba Baba, mkono wako ulio hodari umfunike mtumishi wako asidhuriwe na wabaya hao, asidhuriwe na mtu aina yoyote mwenye nguvu yoyote. Bwana, nakusihi na kuomba Mungu, funika mwili wake, funika moyo, funika akili, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Niseme kwamba hivi nchi hii haitaki wanaharakati. Kwa mwanaharakati ni dhambi kibiblia? Nasema, nauliza, kuwa mwanaharakati ni dhambi? Mimi nijuacho, kila kitu kinahitaji uharakati. Kila kitu kinahitaji uharakati. Na wewe unayesema wachungaji au mchungaji hawahitaji kujihusisha na uharakati, itakuwa hujui wanaharakati ni nini. Mtu yeyote asiye mwanaharakati maana yake ni aliyekufa tu, kwa sababu jambo jema ili liwe linahitaji uharakati. Hata kuomba maombi yoyote inahitaji wanaharakati. Jambo lolote ili lifanikiwe linahitaji wanaharakati. Je, hivi Biblia inakataza wanaharakati? Wanaharakati ni nini? Niseme kwamba mtu wa Mungu, tunahitaji kuwa, hata kuomba, kila kitu kinahitaji harakati fulani. Mimi niseme kwamba kuwa mwanaharakati sio dhambi. Na sijajua mna mpango gani, lakini ninachojua wanaharakati sio dhambi na tunatakiwa kufanya wanaharakati, kwa sababu Biblia inasema kwenye Isaya 58 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema kwamba Isaya 58 mstari wa kwanza anasema hivi: piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Sasa jambo hili, usipokuwa na harakati kadha wa kadha, hautafika. Kila kitu kinahitaji wanaharakati, kinahitaji harakati kadha wa kadha ili lifanikiwe. Linahitaji kuchochewa kwa namna yote ile, kwa maneno, kwa vitendo, hata kwa sura. Mimi nasema kusema kwamba mchungaji Helbert sio mchungaji, ni mwanaharakati. Mimi nakwambia sio mwanaharakati, ni mwanaharakati, lakini pia kila mtu anahitaji kuwa mwanaharakati, kwa sababu jambo lolote ili liwe, hata la kuonya watu waache dhambi, hata la kukemea watu waache dhambi, inahitaji uharakati. Kwa hiyo niseme kwamba hata kama amemkemea waziri au rais au polisi, amekemea chochote, amekemea yeyote, ninachosema ya kwamba neno la Mungu lafaa kuonya kwa yeyote. Nikusomee tu hapa kwa ufupi Timotheo wa pili, waraka wa pili kwa Timotheo, sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Biblia inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kuwaongoza na kwa kuwaadhibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Narudia, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Mimi nakwambia kila kitu kinahitaji uharakati. Kila jambo linahitaji uharakati. Na hata nyie mnaosema kwamba huyu sio mchungaji, Helbert sio mchungaji, huyu sio mchungaji, ni mwanaharakati, mimi nakwambia kila jambo linahitaji uharakati kadha wa kadha, kuweka sawa watu, kupanga watu. Na kama Biblia inasema kwenye Isaya hiyo 58 mstari wa kwanza na wa pili kwamba piga kelele, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mimi nakwambia ya kwamba kila kitu kinahitaji uharakati. Nchi gani hiyo mnakataa nyie wanaharakati? Watu ambao hawana harakati ni watu waliokufa. Kwa hiyo mimi nakwambia kabisa, kwa neno la Kristo, uharakati sio dhambi. Uharakati ni agizo la neno la Mungu. Kila mtu anahitaji kuwa na harakati kadha wa kadha. Kwa hiyo msije mkasema kwamba mtu kuwa na harakati kadha wa kadha ni mbaya. Mtu ambaye sio mwanaharakati ni msukule, ni mtu msukule tu. Kwa leo niishie hapa.
tunachotaka ni kwamba mchungaji wetu Helbert aachiwe, awe huru kwa sababu hana hatia. Kukemea yeyote, kuonya chochote, ni neno la Mungu inaagiza kwa mtu yeyote wa Mungu afanye hivyo. Kwa hiyo hana hatia wala hana makosa. Huyo mtu wa Mungu aachiwe, awe huru na asidhuriwe kabisa. Tunawaambia na asidhuriwe hata kidogo. Neema ya Mungu iwe juu yako kwa yeyote utakayesikia neno hili. Amen.